umetokezea. Eh, tunajua kama misibuza. Ah, labda watu wangehitaji kuona labda uwape kodi za urembo wako nani labda ambao kahusika kwa namna moja ama nyingine kukudesign kwa kesho unapendeza na damshi katika kitu kubwa kama hii. Kuna mwanadada mmoja yeye anaitwa Nice yuko kibaa. Acha. Ehe. Ndio mambo yote aka shiriki mpaka nimekupo hivi. Kwa hiyo napenda sana kuwakaribisha marafiki, ndugu, jamaa, mkaribie. Okay, labda na kuna kitu moja kabla hatujakisahau, labda unaitwa nani watu waweze kufahamu? Ah, mimi naitwa Latifa au kwa jina la usanii naitwa Salima. Oh, Salima. Mm-hmm. Sawa, nimeipenda hiyo. Na labda una kitu gani ambacho kimekuvutia siku ya leo? Ah, mimi kitu cha leo kwa kweli kilichonivutia ni kwanza napenda kumshukuru Mungu ampe maisha marefu, afike tena mpaka siku ya leo miaka na miaka na miaka miaka ikiwe kubwa tule keki tu enjoy tunywe kama tulivyo enjoy leo yani. Yaani mambo meza zichafuke kama leo. Ah sawa, lakini pia naishi sio kinyonge kwa jinsi ulivyo damu ulivyotokelezea. Sidhani kama uko peke yako. Ah, nitazaji kwa peke yangu. Shemeji yuko pale ametulizana. Acha wewe. Unajua tausiana jipya liko mgongoni. Kile penzi jipya. Umelinyu line. Oho. Basi shana sana nimefurahi. Labda neno la mwisho labda katika siku ya leo kwa ndugu yetu bwana Ashibagi uchungu tumbo. Neno la mwisho kwamba mimi sina mengi ya kuongea ila nazidi kumwombea Mungu azidi kumweka, azidi kumpa afya bora. Ampe maisha marefu, maisha 800. Awe na uzima kama wote, siku nyingine tena tuje kula keki kama hivi, tudamshi kama hivi ulivyosema. Basi hamna kikubwa zaidi ya hicho kumomba Mwenyezi Mungu. Basi sawa, kwa pamoja tuseme happy birthday my brother, happy birthday mchungaji Ashibagi. Tumbo umetisha mwanangu.